Asteroid ni mabaki yaliyotokana na kutengenezeka kwa solar system. Ndani yake kuna madini kama vile iron, nickel, iridium, dhahabu na zinginezo. Na uzungukia jua huku zimeungana zenyewe kwa zenyewe. Pia ukaribia sana planets kama vile Jupiter na Mars. Ni chache mno ukaribia dunia ambazo wanasayansi huziita near Earth objects, thus posing a threat to planet Earth.